Inafurahisha sana kuwaoneni makatekisti wa kanda yetu kwa wingi namna hii, lakini kinachotujumulisha hapa sio mchezo wa mpira wala sio hafla yoyote ya kidunia. Unapoenda kiwanjani, uwanja wa Taifa, uwanja wowote wa mpira, unakuta watu wamejaa kweli kweli. Kinachowaunganisha ni mpira, lakini kutoka hapo kila mmoja anaenda kivyake. Sio sisi. Hata tukimaliza kongamano hili, tunaenda makwetu, kiungo ni kile kile, Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, kanisa la mwanzo lilishuhudia katika mshikamano huo kulikuwa na mambo matatu yanayowaunganisha. Jambo la kwanza ni Ekaristia, agape, ambacho ni kielelezo cha upendo unganishi, upendo usiotafuta maslahi, upendo wa kujitoa na kujitosa, kama vile tunavyoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Karolo na wenzake, watu waliojua kupenda mpaka tone la mwisho la damu. Kwa hiyo hicho kilijitokeza sana katika kanisa la mwanzo, na masomo yetu ya leo yanazungukia hapo hapo, upendo wa kujitosa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya jirani na kwa ajili ya kanisa. Lakini kuna kitu kingine cha pili, diakonia, utume na utumishi, ambao nasukuma na upendo katika kuitazama Injili, habari njema, watu waweze kuielewa, kuipokea, kuifanyia kazi, kuiishi, na hivi tuweze kuwa na muungano katikati ya Kristo na wenzao. Diakonia, utumishi, huduma. Hii nyote mmevaa sare nzuri sana, makatekista. Mtu akiangalia anaweza kuelewa, asielewe, lakini ni ishara ya huduma, huduma ya neno la Mungu kwa watu. Jambo la tatu ni koinonia. Koinonia maana yake ushirika na ushiriki wa hali halisi ya maisha ya Kristo, tangu asubuhi mpaka jioni. Walijua kushirikishana, kuishi. Ndugu zangu, dunia ya leo huwezi kusema kitu kipya. Hata ungekuwa mtaalamu namna gani na mtu msemaji namna gani, mwenye akili namna gani, hakuna jipya. Ni marudio tu kwa namna fulani au nyingine. Dunia ya leo ambayo ina njaa kubwa sana ya neno la Mungu, inataka kuona mtindo wa maisha, mtindo wa matendo ambayo kweli yanamtangaza kuliko maneno. Na huo mtindo ulijitokeza tu kwa mara ya kwanza katika jumuiya ya kwanza ya waamini, wakishirikishana kila hali, wakishirikishana kila mali. Hakuna aliyekuwa na shida yoyote. Maisha ni ushirika, koinonia. Ndugu zangu, haya ndiye mafiga matatu yanayotengeneza maisha na malengo ya maisha ya Kikristo.